Nataka tuongee kuhusu mmea ambao unabadilisha maisha ya binadamu, unaboresha afya ya binadamu. Huu mmea unaitwa Seamoss, S-E-A-M-O-S-S. Unamea baharini wenyewe na una madini zaidi ya 92 ambazo mwili wa binadamu unahitaji. Baadhi ya madini ambayo yako katika Seamoss ni iron, madini ya chuma ambayo inasaidia katika harakati za kuongeza damu katika mwili wa binadamu. Seamoss iko na zinc. Zinc inaongeza nguvu kwa ujumla. Iko na sulfur na manganese ambazo zinasaidia kuzuia ama kupunguza uvimbe au maumivu katika mwili wa binadamu. Seamoss iko na iodine. Iodine inasaidia katika thyroid function. Unakuta kama mtu pengine anajaribu kufanya mazoezi na haezi kupunguza uzito, pengine thyroid function yake haifanyi vizuri. Seamoss iko na vitamin A, inaboresha macho. Iko na vitamin E, inaongeza afya ya ngozi, kucha na nywele. Seamoss iko na vitamin C pia, ambayo inashughulika katika mkeketo wa chakula na kwa hivyo kuongeza kinga ya mwili. Kwa ujumla, Seamoss inasaidia kusafisha makamasi kutoka kwa mwili na hivyo basi kufanya afya binadamu iwe bora zaidi. Inasaidia katika afya ya mapafu, you know, kama mtu ako na shida ya kupumua, upungufu wa pumzi, Seamoss inasaidia. Seamoss pia inaongeza nguvu za kiume, inaongeza nguvu za kiume. Kwa hivyo huwezi kosea kwa kutumia Seamoss. Haina kemiko yoyote na pia watoto wanaweza tumia Seamoss. Seamoss itakuja ikiwa katika hali hii, inafanana kama spaghetti hivi kwa mbali ukiangalia. Na inakupatia harufu kama vile ukitembea katika mfuo baharini, hiyo harufu ndio ina Seamoss ndivyo inavyonukia. Alafu ukipata hivi utaiosha vizuri kwa sababu iko na chembe chembe za mchanga wa baharini. Uioshe vizuri alafu uiloweshe kwa masaa 7 hivi ama masaa 8. Ukisha hii blend itakupatia gel form. Ndio hivi inakaa, inapendeza kweli. Sasa hii gel ndio unaongeza kwa chai, unaongeza kwa supu, unaongeza kwa salad. Wewe utachagua jinsi utakavyoitumia. Unaweza kula straight up, unaweza paka kwa uso, unaongeza kwa nywele kama conditioner, alafu unaiosha. Uwezi kosea kwa kutumia Seamoss. Fanya chakula iwe dawa yako, na kupenda, jipende zaidi. Katika video yangu ingine itakuonyesha jinsi ya kutengeza Seamoss tea, uburudike na pia uweze kunufaika na madini yote hayo katika Seamoss. Baadaye.